Mimi naitwa Nasir Khan. Nimezaliwa Kitale. Nikalelewa partially in Nairobi. Lafu most of my youth, childhood nimekulia Mombasa. Kwa sasa mimi ni chef sosie, mimi na deal na sauces, hizi ma stew na kila kitu. Kinipa tu nyama hivi ama rib na kutengenezea mbaya sana. Hobby zangu mimi napenda kuswim. That's my favorite hobby. Na kwa swimming huwa napenda kudive, hizi scuba diving, free dive, alafu nacheza soka. Tunaelewa vijana wa Mombasa. Football iko kwa damu. Kwanza mimi natafuta msichana wa Kiislamu, awe mrembo, mtoto mtanashati, tabia. Alafu pia kwa mtu educated, unajua uwezi kwa umesoma na deal na mtu hajasoma. So utakuwa na too much issues between. Alafu pia kwa mtu understanding, na ready to move out, cause to move about a story. Kwa sababu our job, you never know, you might get somewhere, you might get greener pastures. Inaweza kwa within Kenya, ama outside Kenya, ama even outside Africa at large. Okay, naitwa Fauzia Ada. Niko na 23 years. Nimegrow ya Isli. Na bado naishi tu Isli. Napenda kudance, swimming, and travel. Mimi ni mtu kwanza mpole. By this ungeangi sana. Yeah. Chali chocolate, mtol. Chali tu msmart. Sitaki mtu ananyamaza sana. Nataka mtu anachangamuka, anaongea. Yet, enye asikuwe tu player. Familia zingine wako na demands nyingi sana. Sasa hizi vitu zote wanatafuta kwa wanaume. Vitu zingine huwa sioni kama ni vitu za maana sana. Mimi ningeulizwa, ningesema mwanzo angeangalia mtu bora, awe mtu mzuri, tabia zake ni zinakubalika na ni mtu ako na heshima, hivyo ingefaa. Lakini sasa vitu zingine wanaulizia bana ni Naitwa Nasra, naishi South B, nimelelewa huko. I'm 25 years old. Nafanya biashara ya cosmetic, kuna shop ya cosmetic South B. Napenda ku travel, coach movies, kwenda swimming, kupika. Mimi ni mtu outgoing. Napenda ku meet new friends. Sasa natafuta chali mwenye tra hustle pamoja, mwenye ako na bidii, ja bidii ndio kila kitu. Anatafuta, tafuta, tashikanisha life na songa. Say to decency ya tima rugged mob. Tukienda kwa wazazi, ati mzazi anaona mwanaume, ati nimemletea mwanaume ako na amevaa hizi ma nguo ziko rugged sana. At least decent. Hapa naona kuna venue sisemi, lakini acha tuone, lakini hapa tayari kuna there's some light in the tunnel. Hii acha tuone vile kutaenda. Kama unataka mtu ambaye ni mcha Mungu na mwenye bidii, hapo naona tunaweza ingiana. Naitwa Madina. Niko na 25 years na nimetoka Isli section 3. Fanya kazi ya decorations, interior decorations kama manyumba hivi, mahoteli. Nataka chali hardworking mwenye anajiweza, atanipenda na anaogopa Mungu. Asikuwe tena mtu mwenye kunikazia. Hey. Sijua wanamaanisha nini wakisema kujiachilia achilia, lakini acha tufike nijionee mwenyewe, nijisikilizie, nijue wanieleze zaidi ni mtu wa aina gani wa kujiachilia.